before nipandishe short na trouser nikakumbuka kuna coin ilianguka. Hebu acha nichukue coin kwanza. So mimi kuteremka nichukue coin. Sasa kupatana na coin. Nilipatana na kichwa ya risasi. Kushika hapa nyuma kwenye nilikuwa nasikia uchungu, nikaingiza vidole 3. Kuangalia mali nilikuwa nimebend, nikiinama nijisaidie kumejaa damu. Nikawaambia, hebu pigieni mamangu juu. Hapa ni kama naisha. Mimi nilishout nikaita mamangu, nikasema mam kuja kama unanisikia. Askari wa Njenga walikuwa wanaona marori ikianguka kwa hii mtaa, kwa hii shimo. Mbona saa hii wananchi wakimwagwa hawaoni? Kware police station ya askari wote waende, hatuwataki. Ni watoto wadogo wametolewa pale na ni watoto wa watu. Mbona na ni watoto hata wa shule. Ama waliua kwa maandamano ndivyo wakakuja kurusha hapa wameifanya Shakahola. This is the quarry dump site that residents of Mukuru kwa Njenga say at least 10 bodies have been removed today by police, and they claim that every bag that is here well tied up with tie wraps or any rope is a body. Kwa majina ni Abed Mulikioko. Niko 25 years old. Niko na familia na mtoto mmoja, bibi na mtoto mmoja. Mtoto ni 1 year old. Yeah. Mko hapa kwa sababu mimi ni mmoja wale nilipigwa risasi pale Kware. Sasa ile mimi ilikuwa inatolewa kwa dump site. Yeah. Mimi nilikuwa nimesoma hadi 2019. 2019 ndo nilimaliza form 4. After form 4 ndio nilikuja Nairobi. Kuja Nairobi, my parents hawakuwa able kabisa kunipeleka shule, kuendeleza masomo hata kama ni college, either way. Then nikaanza kuhustle hiyo 2019. After nimemaliza hivyo 2019 hapo ikiisha, nimehustle Nairobi hapa kule kwa makazi tofauti. Up to nikakuja kupata familia 2023. Hapo ndo nilipatana na my wife. Okay, haikuwa rahisi because talking to her kumwambia ni mwoe haikuwa rahisi. Until akakubali, tukaanzisha familia. All of a sudden, okay, vitu zi uplani watu na Mungu. Akakuja akapata mimba. It happened that one Sunday, huwa naenda job yangu ilikuwa naenda mpaka Sunday. Ni kazi ya aina gani ulikuwa unafanya? Ulikuwa unafanya kazi ya aina gani? Mimi nilikuwa nafanya kazi ya kwa godown ya baking powder, Gabel departments. Kwa baking powder mimi nilikuwa ngapaka. I was in the packing department. So mimi nimekuwa naangalia news. Hata nitoka job naangalia news tu. So nilionanga kwa news kuna mili inatolewa Kware. So nikakuwa ile curious, one day nitaenda tu nijione. Unaona? So mimi huenda job mpaka Sunday. Lakini hiyo Sunday hatukuwa tuende job. Tuliambiwa hakuna kazi. So kaamka tu na bibi tukaenda kanisa. Kwenda kanisa tulikuwa morning devotion ya asubuhi saa 1 hadi saa 5. Saa 5 tukatoka. So kwa gate tukaachania na bibi. Bibi akakuja kwa nyumba, nikamwambia yeye akuje atayarishe food. Mimi naenda kwanza Kware nijione. Juu kuna vitu nilikuwa naona kwa TV, wacha nikajione. Na juu ni hapa karibu, wacha tu niende. Nakuja kimaliza kupika lunch ndakuwa nimefika. So mimi nikaenda mpaka Kware. Nikifika Kware kila kitu ilikuwa imetulia. Okay, najua hiyo shimo maliko si ati ni kitu ya kuelezewa. Mimi nimekaa Nairobi sana. Nikaenda mpaka the place. Nikapata watu ni wengi, kuna wamama, kuna watoto, kuna watu wa media. Watu walikuwa wanaenda kujionea. Kulikuwa kumetulia. Watu walikuwa wanaenda kujionea. Kumetulia. So kwa hiyo incident ukapata mwenye alikuwa ameingia kutafuta mwili hakuona mwili. Sasa kuna jamaa fulani mkubwa alifungwa ateremka atoe mwili.
So yeye alikuwa lucky, akaenda akatoa gunia iko na mwili. Kutoa gunia akavutwa, akakuja akaweka gunia chini. Gunia wakatoa mwili ndani, walikuwa wamevaa gloves. Wakatoa mwili ndani wakaekelea juu ya gunia. Ukiona wewe? Niliona. Okay, hiyo mwili ilikuwa ina sting, Cynthia. Na walikuwa wamekata in pieces, unaona? Alafu pia hiyo mwili pia ilikuwa na matiti, ilikuwa imekatwa. Mwili ilikuwa imefungwa huyo mwanamke na watoto wake wawili. Ilikuwa bag, ni vile ile process ya kumbeba ilijiunwrap. Ndio mwili ikaonekana. Unaona hadi maji ya huko ndani. Okay. This is the area. Haya. Nilijionea Cynthia, niliona. Na watu walikuwa wengi waliona. Unaona? Watu wa media wakachukua Kenya walikuwa wanachukua. So ili happen vile sasa watu wa media walimaliza. Walibeba hiyo mwili. Ikiwa tu bado juu ya gunia. Nani hao wenye walitoa? Na wenye walikuwa wanatoa. Hao ni sasa wakubwa sasa wenye walikuwa wanatoa. Wakabeba hiyo mwili juu. Wakaipeleka. Na unajua bado walikuwa na vijana katikati yao. Wakapeleka wapi? Youth. Watu walikuwa wengi. Waliipeleka wapi? Wanaipeleka sasa huko police station ya Kware. Okay. So mahali tulikuwa tumesimama tulikuwa ukiangalia Kware kuna kahil, alafu kuna dam site, ndio uende utoke kwa police station. Kwa barabara alafu police station. So vijana sisi tulikuwa huku juu kwa kahil tukiangalia. So vijana wakabeba mwili kupeleka kufika kwa barabara, wameshapita hiyo dam site. Kufika kwa barabara wakaona kwa gate ya polisi hapo kuna mapolisi wamesimama hapo. So mwili ikaeko katikati ya barabara na wakaanza kurusha mawe. Kevo! Wanarusha mawe police station. Hao vijana wakaanza kurusha mawe police station. So unajua sisi tuko huku juu. Watu ni wengi wanajionea. Kidogo ndio mwanamke akapiga nduru akasema tear gas. Tear gas ilirushwa ya pili, ilirushwa mbele yetu. Actually vile mimi niliona tu tear gas imerushwa mbele, mimi nilirudi nyuma. Because the only exit ni kwa hii dam site. Mali vijana wanafukuzwa na polisi. Na uwezi pita hapo. Hapo kumewaka moto. Uwezi pita hapo in any way. So inabidi urudi kama wewe ni wa pipeline, either urudi uingie field, urudi na Ruben, uingie huko utafute vile utarudi. Na kama wewe ni wa hiyo side ya Kware, ujue tu vile utatoroka, uingie tu field upitie hapo. The only exit ilikuwa field. Si tukaingia field, nimekimbia, watu ni wengi. So nikiwa field katikati, wamama wakaanza kuchoka, watoto ni wengi, watoto wanalia. Mimi nikaanza kutembea juu nimechoka pia na siwezi simama. Kwenye nimetoka kumejaa moshi. Sasa inabidi nitembee. So nikitembea nikiwa field katikati, nikiendelea kutembea. Bado watu ni wengi. Kuna wenye wanaenda, kuna wenye wanapiga nduru nyuma. Huko nyuma bado kuna rushwa tear gas. So nikiwa field katikati ndio nilisikia sasa. Boom. Nimepigwa na kitu kwa mgongo. Sasa vile watu walisikia hiyo mlio, kila mtu alikimbia. Mimi sikuanguka. Mimi niliwajoin nikakimbia. But sasa mimi niliassume, mimi sikujua anything kama kuna kitu imehappen. Mimi niliassume ni tear gas imetupwa na imelilipukia kwa mgongo, because nasikia tear gas urushwa na inalipuka. Na imenilipukia wapi? Kwa mgongo. Na juu kila mtu amesikia, wacha sasa tukimbia na wao. But me the more nakimbia nikilimba. Naenda nikilimba. Sasa kufika mwisho wa field, huko ndo goal post ziko kwa mwisho, na ndo manyumba zimeanzia. Sasa watu wengine wakakaa chini, wengine wakaanza kuangalia huko kwenye tumetoka, wengine wakasimama, watu wa media ni wengi.
So mi badala ya kusimama, mi nilikaa chini sasa. So mi kukaa chini. Sasa hiyo uchungu ilikuwa inatoka kwa hapa hivi nyuma, kwa mgongo, inakuja mpaka kwa tumbo. So mi nikashangaa, hii tear gas kwani imenipata wapi? Sasa hiyo nikaona, wacha niende nitafute choo. Nione kama naweza jirelease, nione kama hiyo kitu inaweza isha. Mimi nikasimama, nikaenda. Kuna wanawake walikuwa hapo, watu walikuwa wengi. Nikamwambia wanawake, simu nisaidie choo, because walikuwa wamesimama karibu na hizo nyumba zimejengwa hapo. Nikaona hao ni kama wanaishi hapo. Simu nisaidie choo. Lucky enough, hao wanawake walikuwa wanaishi hapo. So mmoja akaniambia kuja nikuonyeshe choo yetu. Akanipeleka kwa choo yao. Hadi at that time bado hujajua umeshutiwa? Mimi hata sijajua anything. Hakuna damu inatoka ama? Hakuna damu inatoka. Sijajua anything. Si madam akanionyesha choo. But sasa mali alinionyesha choo. Hiyo choo iko tu hapo field. Na ni hizi choo za kanjo. Hizi za kuweka mula ndani. Unajua ni ghetto. So ghetto hakunanga choo. Either upate hizi za kanjo ama iko hivyo. So mi nikaonyeshwa hiyo choo, hizi za kumwaga mula. Na hizi choo hujengwa na ventilation hapa juu. Design hata tear gas inaweza tu kuingia kwa hiyo choo. Lakini mimi nikaingia choo juu, mimi nataka nijisaidie. So mimi kuingia choo, niliteremsha trouser. So kuteremsha trouser, nikasikia kitu kama coin imeanguka. But sasa mimi sibebangi cash. Kusema tu ile ukweli, sibebangi cash. Hata kama ni cash, either nitaacha kwa nyumba, siwezi beba cash. So hata nikitoka kanisa sikuwa na cash yote. So mimi niliassume, hata kama ni do mimi sijui, because hakuna pesa nilikuwa nimebeba. Pesa ilikuwa kwa simu. Mimi nikateremka hapo. Nikateremka, lakini kitu kama dakika kama 5 hakuna kitu natoka, sikojoi, hakuna kitu. So hiyo dakika 5 nikaanza kusikia sasa kizunguzungu. Nikashangaa, kwani tear gas, kwani ilinipata wapi? So acha sasa nisimame juu naona hii kizunguzungu inaweza niangusha bado kwa hiyo choo. Acha nisimame. Mimi nikasimama kwa choo. Nikaona acha nipandishe nguo. Au kuangalia ile coin ile. Ndio, nikaona acha nipandishe nguo. So mimi nikapandisha boxer. Before nipandishe short na trouser, nikakumbuka kuna coin ilianguka. Hebu acha nichukue coin kwanza. So mimi kuteremka nichukue coin. Sikupatana na coin. Nilipatana na kichwa ya risasi. Kushika hapa nyuma kwenye nilikuwa nasikia uchungu, nikaingiza vidole 3. Kuangalia mali nilikuwa nimebend, nikiinama nijisaidie, kumejaa damu. Sikujua. Sasa ile nilinama, damu ilikuwa inatoka drop. Hiyo ndio ilikuwa inanifanya nasikia kizunguzungu. So nilikuwa nimechanganyikiwa hapo, sijawahi ona risasi, sijaisikia hivyo, sijui anything. Huyu mwanamke alinionyesha choo, akanibishia. Kaniuliza, kijana kwani utoki? Nikamwambia wacha kutoka, mimi nimeumizwa. Akaniambia hebu toka nje tuone. Nikatoka nje, nimeshika risasi, niko confused. Simu nimeshika hapa na nimeshika trouser. Sijapandisha trouser bado. Nikatoka nje nikawaonesha, nikamwambia manze nimepigwa risasi, nisaidie. Huyu mwanamke alinionyesha choo, akanishika hii side. Kijana mwingine akanishika hapa. Anijui. So watu wakakuwa, tutafuteni ndudhi. Wengine wanasema hivyo. Wengine wanasema tumpelekeni hospitali. Mimi nikamwambia jaribini mnisaidie juu mimi nasikia vibaya. So tukiendelea kuongea, watu wa media walikuwa shakaribia. So kapata watu ni wengi, niko katikati yao, watu wengine wana record. So katikati yetu hapo kukarushwa tear gas ingine. Sasa kila mtu akakimbia. Sasa nikabaki na huyu madam na huyu jamaa. Sasa wani drag juu miguu hata haina nguvu. Wakini drag, nikaambia huyu jamaa, hebu mnitafutie mahali nikunywe maji. Juu nasikia kiu. Kuna madam alikuwa anafunga sambusa hapo. Alikuwa anafunga hiyo kazi sasa juu kumeharibika. Anaendelea kufunga. Nikamwambia, hebu mnisaidie maji. Nikaekewa maji kwa jug. Lakini hiyo maji ni kama nilikunywa maji kwa water, because nilikuwa natetemeka.
nikitetemeka unapata hiyo maji inamwagika. So nikakunywa maji kidogo sana. So kidogo tulikuwa tumesimama hapo, tear gas nyingine ikatupa hapo kwa madamu wa Sambusa. Sasa ikabidi huyu madamu wa Sambusa akimbie, atuache hapo. Huyu madamu alikuwa amenishika hii side, pia akaniachilia yeye akakimbia. Nikabidi nibaki na huyu jamaa alikuwa amenishika hii side. So huyu jamaa sasa tukatoka hapo tukaachilia hata jaga hapo. Sasa ni ani drug, ujue walikuwa na watu washasema kuna kliniki iko juu like 100 meters. Sasa inabidi ani drug anifikishe kliniki. Ananiambia kijana jikaze, mimi nakusaidia. So vile nyuma tulikuwa tunasikia kusijui ni marisasi, tear gas zinatupwa. Ili bidi nisukume huyu jamaa. Because mimi nimeumia na huyu jamaa hajaumia. Na naona anaweza umia kwa tena ni watu wawili. Mimi namjali tena na mimi bado ndo nimeumia. Sasa ikabidi nimsukume. So kusema tu ile ukweli, hata ingekuwa wewe haungerudi. Juu jamaa nilimsukuma karibu agonge mawe na kichwa. Nikamwambia wewe enda, utapigwa risasi kama mimi. But huyu jamaa alirudi. Akaniambia kijana mimi nitakusaidia. So akaniweka mkono inside hivi. Na akanivuta mpaka tukaenda mpaka clinic. Ikabidi nijikaze. So kufika clinic nilianguka hapo nje chini. Kapasa out. Hapo sasa nje. Sasa kuanguka hapo nje. Kuna watu wote wenye walifukuzwa huku chini. Hii clinic ndio imejengwa ya mawe. Hii nyingine ni slum imeanza hapo. So watu wote walikuja kujificha kwa hiyo clinic. So watu kuniona wakajiuliza, "Huyu ni ule kijana alipigwa risasi." So wakanibeba, wakaniekelea kwa kiti. Kwa hivyo waliona ukipigwa. Waliona. Hao watu walikuwa ni wenye walifukuzwa huku chini. Sasa ile walikuwa wanarekodi hadi watu wa media. So wakaniekelea kwa hiyo kitanda ya clinic. Huyo daktari wa hiyo clinic ni kama alijua vile nimepigwa risasi juu alisema huyu kijana haizi saidikia hapa. Either mumtafutie Kenyatta ama Mama Lucy. Juu hapo tu ndo anaweza saidikia. So mimi vile nilisikia hivyo. Bado ulikuwa nayo? Ile sasa hiyo bado niko nayo. Na bado niko na simu. Na sitaki niachilie anything. Lucky enough hakuna mtu alijaribu kuninyang'anya kitu. Hati wewe umeumizwa, leta hii. Watu walinisaidia. Unaona? So nikiwa tu nimelalishwa kwa hiyo kitanda, huyu daktari akanipatia Panadol 2 na maji mengine mengi. Ukapata sasa hiyo Panadol plus hizo maji plus chakula yote ilikuwa kwa tumbo, nimetapika yote. So hapo clinic nilitapika, nikatapika, na sasa hiyo naendelea kubleed. So kuna mtu alikuwa na record hapo. Akiniuliza naitwa nani, nikamwelezea. So after nimemaliza kurecord na huyo jamaa, nikimwambia manze wanisaidie, nilianza kusikia kizunguzungu iko na giza. Naona watu lakini naona mtu ni kama anaenda hivi na naona giza. So nikaona badala nizime tu niko tu hapa. My mama huko area. My mama anaishi tu huko Pipeline. Nikawaambia, hebu pigieni mamangu juu hapa ni kama naisha. So nikapeana namba ya mamangu. Mamangu akapigiwa. But mamangu alipopigiwa hata kuna kitu hata sikuwa nimewambia. Hapo ndo nipigwe risasi leo. Tulikuwa tunazika babu yangu kama kesho. Baba ya mamangu. So my mom hiyo time alikuwa ametoka Isli kununulia babu nguo za kumzika. So akapigiwa simu, akaambiwa kuja Mukuru, kuna kijana wako ako hapo amepigwa risasi. So my mom aliwajibu tu straight, hakuna mtoto wangu anaendanga maandamano. Wakampigia tena. So kumpigia tena ndio mimi nilishout juu niliona hao watu hawawezi sikizana mamangu. Mimi nilishout nikaita mamangu, nikasema mam kuja kama unanisikia. So mamangu alisikia kutoka hapo. Kuna ndio alichukua simu after amepigwa mara ya pili. Akauliza, "Nyinyi mnasemaje?" So ndo akasikia kutoka hapo kuna mtu wako hapo anaitana mama. Ni kama hiyo sauti anaingia. So mamangu akakuja. Ndio kutoka hapo. So kukuja my mom akaeleza, "Kesho naenda kuzika babangu. Tena wewe umepigwa risasi. Kwani shida ni nini?" So mamangu akiwa hapo analia,
Nikamwambia mama, fanya aje? Mimi naona ni kama naenda. Jaribu tu vile utanisaidia. Wacha kuteta. Juu ukiendelea kulia, mimi ni kwenda naenda. So, akatuma mtu wa kwanza Uber. Mtu wa kwanza mwenye alitumwa Uber, alienda akiendanga. Juu nje kumeharibika. Kutoka tu hapo hivyo, wewe unaenda tu ukiendanga. Mtu wa pili mwenye alitumwa Uber, ni huyu jamaa mwenye alinisaidia. Huyu jamaa alienda akarudi na mtu wa Uber. Lakini sasa mtu wa Uber alituangalia, akaona huyu jamaa vile amebleed. Kutoka hapo mpaka Mama Lucy ilikuwa ina charge 310. Lakini mtu wa Uber akaona vile nimebleed. Akasema bila dhao mbili hawezi toka hapa. Nilibebwa, Uber ilikuja mpaka hapo kliniki. Okay. Na kutolewa nje kumejaa moshi ya tear gas. Sasa ni kuingizwa tu kwa Uber direct. Hao watu wenye wamenisaidia warudi wapi? Warudi hapo kwa kliniki. Juu kumeharibika. So tukienda kwa barabara unapata hata akivuka tu tumbo inanishika. Unajua kila mtu anaona shimo yenye iko hapa nyuma. Hakuna mtu anajua shimo mahali hiyo risasi ilitokea, ilipigiwa. Hakuna mtu anajua. So after my mama amefika, ndo nilimpatia hizo vitu zote mpaka simu, because wewe ndo mtu mwenye tunaweza amini hapo. Nilimpatia simu mpaka hiyo risasi nikampatia. Hiyo ndo alikuwa nayo. Tukashika mwendo mpaka sasa Mama Lucy. Nikafika Mama Lucy nikaekwa kwa emergency. Kwa emergency, my mama akashughulika, akalipa everything, because mpaka ulipe ndo ushughulikiwe. Akalipa. So madaktari ndo alijiuliza, kama sasa shimo yenyewe inaonekana ni ya nyuma, mbona huyu kijana analia tumbo? Sasa ndio nikapelekwa kwa hizo mascan na x-ray room huko. Kaenda ikasemekana. After sasa hizo scan, ikaonekana risasi ilipigiwa mbele. Ikapita kwa large intestine ikatoboa. Small intestine ikatoboa. Ikatokea nyuma. So, ni double alteration ya colon na ileum. Sasa hii ndio document ya OC yenye inaonyesha hiyo siku nilikuwa OC. Juu hii unaona iko na date of admission tarehe 14, date of discharge 22nd. Diagnosis ilikuwa pre-op gunshot wound to the abdomen, intrahepatic multiple perforation of ileum, colon and laceration of rectus. Ino ni scan inaonyesha mali nilikuwa nimepigwa risasi. So unaona hata shimo. Inaonyesha vizuri. Sasa mbele huku unahisi uchungu ama kuona chochote? Sasa ndio madaktari ndo nipelekwe hizo x-ray. Daktari alikuja akaniuliza unasikiaje? Nikamwambia mimi jaribini mnisaidie, ninasikia tu tumbo linanishika. So daktari alinishika tumbo. So ile kunishika tumbo aliingiza kidole ikaisha. So hapa kwa tumbo akaona shimo. So kuona shimo akasema nitolewe nguo zote. Nikatolewa nguo ndo nikapelekwa kwa hiyo mashine ya sijini x-ray ama ni scan. Because hapo mpaka usimame. So ilibidi nishikiliwe na brother wangu alikuwa shafika hiyo time. Ilibidi anishikilie juu sikuwa na nguvu ya kusimama. So after wameona hivyo, ilibidi nivukishwe pia line ya theater. Watu wenye walikuwa wamepanga line ya theater. Nikavukishwa line. So the last thing nakumbuka about hiyo day, nakumbuka tu nikiingia theater. Huyu madam wa theater akiniambia, tunakudunga dawa fulani ulale. Mimi nikamwambia mimi hata mnidunge dawa fulani mimi sitaki kujua. Bora mnisaidie tu tumbo. Juu mimi nasikia tumbo inanizidia. So ikakuwa hivyo. Ndo nikajisikia sasa the next day kitu kama saa 6 hivi. Nikaangalia niko kwa ward. Kujaribu kuinuka nikashindwa. So vile nasa aliona nimeamka ndo alikaribia mahali niko. Karibia akaniuliza naitwa nani, nikamwambia jina, nikamwambia vile nilikuja nikiwa, akaona niko sawa. Akaniambia nimeshonwa hapa kwa tumbo.
nimetolewa utumbo. So mimi sikuelewa nimetolewa utumbo aje. So nilikuja kurealize after kitu kama majioni hivi vile alikuwa anamaanisha nimetolewa utumbo juu. Hiyo jioni Mama Lucy huanga na schedule ya asubuhi, lunch na jioni. Madaktari kuingia kuangalia mko aje, kama ni mtu anaoshwa anachenjiwa hivyo. So hiyo jioni walikuja kuchange. Mimi nikafunguliwa hapa kulikuwa kumefungwa hii tumbo. Ukapata ilikuwa bandage. So hizo bandage zikatolewa. Nikaona vile wamenishona. So ndo nikaona niko na bag hapa. Colostomy bag. Walikuwa wameniweka on the left side. Hiyo colostomy bag ni bag ya uchafu. Uchafu yote yenye ilikuwa kwa tumbo inatoka inaingia hapa. Hii nayo ni colostomy bag yenye ilibaki yenye nilikuwa natumia. Hizi actually ni zile chip. Unakaa unaishape vizuri vile tumbo yako imetolewa inatoshana. Ukisha ishape unatoa hii pepa ya nje. Una stick juu hii ni place iko na glue. Una stick kwa tumbo. Ikishajaa unaitoa unaweka nyingine. Hapa hivi hii side nilikuanga pia na pipe. Pipe yenye inatoa uchafu wenye juu hiyo risasi ilialta na intestine sana. So pia kuna uchafu ilimwagika kwa tumbo ndani. So hii pipe ilikuwa inatoa damu na hizo uchafu yote. But hiyo pipe ilikaa like 2 weeks ikindo itoa hiyo uchafu yote. After 2 weeks uchafu yote ilikuwa ishatoka. What an experience. What? Na wewe si ati ulikuwa kwa maandamano. Ulikuwa tu umeenda ku witness. Nimeenda kujionea. Being sincere nilikuwa nimeenda kujionea. So afterwards huyu jamaa mwenye alinisaidia ndio alikuja akaniambia what happened. Akaniambia yeye akinisaidia, hakunisaidia juu ati angefaa nisaidia ama kuliendaje. Huyu jamaa aliniona venye nilikuwa nimesimama. Hiyo time yote niliingia kwa re. Kuna ule mtu mwenye unaweza ona kwa huyu jamaa. Huyu jamaa ni kama nimemuona. Na huyu jamaa tulikuwa tumesimama naye tukiangalia hizo mbili. Tukisongeshana na watu tukiwaambia butu waone. Huyu jamaa alikuwa kando yangu. So vile aliona nimepigwa risasi alishangaa si huyu ule jamaa nilikuwa nimesimama kando yake. So ndo akanisaidia. Mimi hata nilikuwa nimeenda tu kujionea. Nione ni mili aina gani iko huko. Ni watu wa gani wanatoa mwili. Ambapo sasa mimi nilijionea. Reality huko kulikuwa kumetupwa mili. Na ni mili zilikuwa nusu nusu. Life ilibadilika, ilikuwa namna gani after that, because that was a life changing incident? Unajua life imekuwa so hard because after nimekuwa discharged, one thing about hospitali, huwezi kuwa discharged kama haujui change bag, haujui kujitake care. No, unajua with a colostomy bag, you are kind of special. Unataka special attendance sana. Inataka usafi because hii ni mara imetolewa. So it happened that 1 week nimedischargewa kama Monday. Nikakuja, nikakaa. Hiyo Friday nilishikwa na infection. Ambapo sasa hiyo infection ilikuwa worse than sasa vile nilisikia vile nilipigwa risasi. Nikarudi tena nikaadmitiwa tena juu ya infection. So na complain ni abdominal pains and vomiting. Hii ya tatu nilikuwa nimeenda kuangalia theater nirudishwe normal. Lakini space ya theater ikakosekana. So theater space unavailable due to machine breakdown. Yeah. Ndo akaniandikia sasa nirudi hii tarehe 26 mwezi wa 11 last year. Nikadischargewa tarehe 3 mwezi wa 12 nikiwa nisharudishwa colostomy vizuri. Reversal. Yeah. Because ilipata kidonda fresh.
Na bado hiyo time bag bado sijazoeana na bag mali umetolewa bag, hiyo pia ni kidonda. Ni kidonda itapona. Sanitization, kukula, nilikuwa nishaambiwa nikule but si kila chakula. So mi after nimefika home nilijua tu ni kukula. So nilikula food mob, ambapo sasa ukiniuliza ni gani ilini affect siwezi kuambia, but nilikuwa affected sana na food in a way that hiyo choo ilikuwa inatoka kwa ugumu na ni mara imetolewa. So hiyo tumbo yote ikitoka choo, tumbo yote from this side hadi huku mwisho inapata uchungu. Kidonda kwenye nimeshona kutoka juu mpaka chini uchungu, na nyuma pia nilikuwa nimeshona kwenye ilitokea. Ni challenging because nilirudi usiku. Ilikuwa Friday. Ikabidi nika emergency room hadi asubuhi because hakukuwa daktari wenye walikuwa wa theater na walikuwa busy. Hakukuwa na daktari anaweza ni admit. Yeah. Nilikaa hadi asubuhi nikibai tu painkiller. Hospitali ulikaa kwa muda gani? After that nilikaa 1 week. After nimeshikwa na hiyo infection. So yote kutoka niumie like nimekaa mwezi mmoja hospitali. After nimeumia nikakaa wiki moja bila kukula, nikiongezwa tu maji because hiyo ilini affect sana tumbo. Na kuna pia nasikia inakuanga na hiyo kuwa na sumu, kuna sumu iliingia kwa tumbo mingi. So singeweza kula food mpaka niongezwe maji wiki mzima. After nimeanza kukula nikaanza na maji moto. Yeah. After ulitoka ulijaribu kwenda kuripoti kwa polisi ama kwa IPOA? Yeah. Ama nikiwa hospitali mtu akiumia, ukiumizwa si unachukua P3 ndio una enda hosi? Yeah. Ama so ulichukua? Nikiwa hospitali before ni discharge, my mama alipresent ile risasi yenye nilimpatia kwa watu wa IPOA. Kumbuka nilipatia my mama hiyo risasi pamoja na my belongings. Alipresent, watu wa IPOA wakakuja hospitali, wakanioji what happened, nikawaambia, wakapewa hiyo risasi. So after tumereport tuliambiwa tungoje. Till today tunaambiwa bado tungoje. Yeah, wanasema wanashughulikia kesi, bado tungoje. I don't know ni how long wanachukua, but bado tumeambiwa tungoje. Yeah. But ina take long. Yeah. Na the more ina take long, the more pia mimi naumia. Yeah. Okay. So apart from IPOA kuna mtu mwingine ambaye amekuja kusikiza kesi yako? Like nikiwa hiyo time yenye niliumia, kumbuka kuna wale watu wa media wenye walikuwa wananioji, wenye walichukuanga videos hiyo time. So kuna mtu anaitwa Jose Mwanzi, Jose wa Chapo. Huyo jamaa alikujanga after nimedischargiwa, akakuja mpaka kwa nyumba kwangu. In fact alijaribu vile akanitafuta mpaka akanipata, akajua kwangu, akakuja alikujanga akanioji watu wa TikTok kidogo, akafungua live. Angalau watu wa TikTok walinilipianga nyumba miezi 2. Yeah. Nili appreciate sana. Yeah. Challenge sasa imekuwa sana food. Food imekuwa ni shida. Unajua nikikuja kupigwa risasi nilikuwa breadwinner kwa nyumba. Bibi pia alikuwa amefanya surgery. So pia yeye angeweza enda job. Unaona? Wait a minute. Hii wakati unapigwa risasi, bibi alikuwa ametoka kuzaa. Mtoto alikuwa na miezi 2. Bibi alikuwa ametoka. Watu walikuwa wanapona na bado kidonda haikuwa imepona kabisa. Ndio nilikuwa nimeresume job
na sikuwa hata nimerecover kabisa mpaka hata madeni. So ikakuwa tena ni bad because niko hospitali, niko na watu kwa nyumba, au watu mpaka uwa provide. Yeah, haijakuwa rahisi. Pia mimi ni mtu sikuli chakula zote hadi saa hizi. Like hiyo time nikiwa na bag nimetumia bag kutoka July 14 hadi December ndo nimerudi last year December, na ndo nimerudi nikafanyiwa surgery, nikarudishwa choo normal, na sasa naendelea kurecover. Yeah, though kwenda choo inakuanga pia sometimes uchungu. Sometimes naweza kaa tu kwa nyumba tu naanza kusikia tu tumbo inauma tu bure. Nikiwa na bag nilikuwa nakula tu mchele peke yake, singeweza kula food ingine. Naomba nikule kwanza mchele, chakula yenye ina accommodate na bag, because hiyo bag inataka chakula soft yenye haitakuwa inasiagwa sana na ula ugumu, chakula rahisi sana yenye inatoka haraka. So nimekula mchele kutoka hiyo time hadi saa hii nakulanga bado mchele. Nikikula tu ugali kidogo tumbo tena inarudia tena shida. Yeah. Hebu tueleze skuli ngano kabisa. So ni mchele, chai skuli. Unakunywa nini? Juu unajua sasa hiyo caffeine pia ni shida. Nikikunywa chai nahara naendesha vibaya sana. Sasa ndio nilikuwa nataka utueleze some of the things that changed since that day kwa life yako, kama chakula, chai hukunywi, na kuna vitu ulikuwa unaweza kufanya hapo awali kwa hivi sasa hauwezi. Yeah, like mimi vile nilikuwa tu nimesema tu hapa while I was a casual worker. Na kazi yangu inahitaji speed, na siwezi sema ni kazi mzito ama si mzito, but with the speed kila kitu inakuwa ni mzito, because mi sahi somo kweli nikijaribu ninue kitu hata nikinua 10 liters mi wanga nasikia ni kama hizo uzi zinaachilia kidogo za tumbo. Unajua hiyo kushona tumbo unapatanga sometime huku hivi kwenye nimeshona ndo nasikia uchungu, unaona. So naweza kueleza tu kwa ufupi, bag ilikuwa imetolewa edge ya hivi, unaelewa? Haikuwa imetolewa edge ya hivi, ilikuwa imetolewa edge ya hivi. So even I thought second surgery itakuwa hivi, nitashona hivi, na badala ya kushona hivi nilishona hivi, unaelewa? So hii ilirudishwa hivi, kashikwa sana, na hiyo kushikwa sana ilileta note hapa. There is a note here, unaona? Hapa kuna note, there is a note here. Na nikifanya kazi sana hiyo note nasikianga ni kama inaachilia. So hata sometime naweza amka tu mwenyewe nikafanya issues hapa, nikainua vitu hapa. Hata naweza amka tu niamue kupika chai, lakini nikipikia mtu ama niamue tu kupika chakula ni shida. Nikiamka hapo itakuwa ni shida. Ukisimama yani tumbo yangu inakuanga walialta na tumbo sana. Lakini sasa si daktari, ni risasi si daktari. Yeye daktari alifanya pate yake angalau nikakuwa alive, because ni Mungu. Mimi siwezi sema ati niliponea ati juu ya nini, because ni Mungu. Si mtu yote, si watu wote wanaweza shuti tumbo wapite, because mimi nasema tu ni Mungu. Imekuwa ni issue kubwa. Sasa hii siwezi fanya job mali nilirudi kwenye nilikuwa nafanya kazi, nilirudi. Okay, nilishairudi kuambia na you're okay, nimepona. But wakanituma kwa daktari, because hiyo ni kampuni, hawezi andika tu mtu hivi. Wanajua issue yangu, wanajua niliumia, wanajua everything. Wakaniambia niende kwa daktari niandikiwe barua ya nimepona.
nikaendanga kwa daktari. Ina ni medical report ya inaonyesha sahii niko sawa, niko medical fit, naweza rudi kazi. But wade ilitoka kwa daktari nilifanya mpaka hata hiyo barua yenye nilikuwa nimeendea nikawachana nayo, because aliniambia kitu ya kwanza niangalie mwili yangu, naweza amua narudi kazi but mwili yangu iko sawa, nipe mwili yangu time kwanza heal, nijipe tu time, hata kama nitatulia mahali ni heal, nitafute another way ya kutafuta dola, lakini si ati niende nirudi hiyo kashoa Kenya nilikuwa nafanya. So ilibidi tu nirudi tu kwa nyumba. Mimi niko tu hapa kwa nyumba, sinanga kitu ya kufanya, naendelea kuheal. Sasa naweza tembea lakini si for long. Juu nikitembea sana pia huwa nasikia bado tumbo inaleta shida. Yeah. Kazi naweza fanya lakini either tu kazi yenye tu nimetulia, kazi yenye nimekaa tu either, ama si mzito sana. Yeah. Unaweza fanya kazi. Mimi akili yangu iko sawa. Naweza kufanya mahesabu mbaya sana. Mimi niko fit. Naona bado wewe ni artist. Wewe ni artist, wewe ni mchoraji. Okay, kwa kuchora nilikuwa nachora nikiwa high school sana. Nilikuwa napenda kuchora but so hata vile nilikuja hii nilichora nikiwa nimeumia. Sasa ile tu niko tu hapa kwa nyumba nikaona so tu nichore tu, naweza chora. Nikachukua tu paper na pen, nikajiuliza nitachora nini. Kidogo nikaona mtu yeye ameshika mtoto mama yake kidogo. So nikamwambia ndo nitachora. Nilikuwa na smartphone nikampiga picha. So as at now Abed, ni mahitaji gani familia yako iko nayo na wewe pia personally? Mahitaji yangu. Mahitaji yangu ni kusema tu ile ukweli. Unaona like sasa mimi kutoka tu hapo tu vile nilikuwa nimesema, mimi ndo nilikuwa breadwinner kwa familia. Hii nyumba ni nyumba ya kulipwa. Unaona? Nairobi huwezi ishi tu kama ulipi nyumba. Huku si kwetu. Mimi nakaa nyumba za agent. Unaona? Hii nyumba by tarehe 7 unazimiwa stima. By tarehe 10 unafaa kuwa umelipa. Hello. Hii nyumba nalipa 4300 kila mwezi. Sasa siko job. Pia mimi nahitaji kukula daily mpaka nikuwe na mchele. Unaona? Familia pia nakula. Mtoto wangu amekuja kufika 1 year. Sasa anaanza kukula, ambapo si mchezo. Sometimes hata life inanikalia because hata mimi nashukuru tu Mungu tu juu ya health. Nikiwa tu na health hata na bibi tu pia, bibi understanding. Hata tukilala njaa hapa hizi amka kaenda kusema ati yo tumelala njaa. Sinzia alikusema tu ile ukweli. Mimi siwezi kuambia ati hatujailala njaa. Huwa tunalala na tunaamka tu. Ikijipa ni sawa tu. Akienda jaribu afulie mtu nguo inakuwa tu sawa. Sometimes ananiacha na mtoi. Juu pia mtoto ni mtu anakaa anashinda na bebwa. Alafu pia mimi ni mtu wa surgery. Saa nyingine kama anaenda job siku mzima, inabidi sometimes tunampeleka daycare. Juu inafikanga mahali mtoto analia. Siwezi mbeba for long. Ukimbeba sana nasikia pia tumbo inaleta shida. Angalau hata nikimpea food nikiwa hapa na akitulia ni sawa. Lakini akiwa huko daycare, unajua ukimwachia daycare, unamwacha na mwalimu, unamwacha na mtu mwenye anaweza mbeba. Huyo mtu mwenye ako daycare ako ready kushughulikia watoto. Yeah. But ni challenging. Because akitafuta unaweza enda akafulia mtu akampata 200. 100 ni ya daycare. 100 kukula hapo, mwezi kula 100 for long. Hii ni nyumba pia unataka stima. Yeah, pia sometimes hata gas inaisha. Hatuna shopping, hatuna anything. Life ni ngumu.
ngumu sana. Hii Nairobi life bila job ni ngumu. Kwa majina ni Jukasta Katuku. Umesifiwa sana kwamba wewe ni rafiki wa dhati wa mzee Abed. Wakati hiyo incident ilifanyika, ametuambia ulikuwa kwa nyumba. Ulijua namna gani? Hiyo siku tulipotoka church, yeye aliniambia anashuka huko chini kujionea. Mimi nirudi kwa nyumba, nikuje nitayarishe chakula, atakuja baadaye. Sasa nilipokuja nikatayarisha chakula, kamaliza, nikaoga, nikamsubiri. Hakuja. Sasa ikabidi nimempigia simu. Sasa kumpigia simu akaniambia anakuja. Sasa kuniambia anakuja, nikamwambia harakishe sababu kesho yake ilikuwa ni mazishi. Akaniambia atakuja. Sasa hapo sikujua vile kulienda sababu nilipopiga simu tena hakushika. Nikakaa nikapigia maimamu, nikamwambia nampigia mwalimu ashiki. Akaniambia tuko na yeye atakuja baadaye. Hakuniambia chenye kilihappen. Sasa hiyo baadaye nimekaa, imefika saa 10, saa 12 hakuji, nampigia mama ameacha kushika. Saa 1 ikafika. Hata hiyo chakula sikukula. Sababu nashangaa ananiambia anakuja wapatananga kama hajaniambia anapatana na mama. Nimekaa imefika saa 2 nikapiga simu ikachukuliwa na bradhaki. Sasa nikamuulizaje, mbona mnashika simu na natafuta mwenyewe? Akaniambia tuko na yeye tunakuja. Sasa hataki kunifungukia ile kuniambia chenye kimehappen. Tukakaa, akaniambia kwa njia wanakuja. Mimi nimekaa tu, ikafika saa 2:30 hajafika. Alikuja kufika saa 3. Fika saa 3. Nani huyo? Bradhaki sasa, bradhaki huyo. Mimi niko hapa kwa mlango, hata sikai ndani. Nimesimama hapo kwa mlango. Niwangoje sababu hiyo masaa ni mingi, hawajakuja, sijaongea na yeye toka mchana. Kutokea alitokea yeye peke yake. Sasa nikamuulizaje, mbona umekuja peke yako? Umemwacha wapi brother yako? Akaniambia twende ndani nikwambie. Nikamwambia hapana. Nikadhani ni kama alikuja akazunguka hivi akaenda huko kwa balcony. Alipoingia ndani, mimi nilitoka na mtoi nikazunguka hivi kwa balcony, sikumuona. Kuja hapa ndani akaniambia bro amelazwa. Nikamuuliza amelazwa amefanyikaje? Nini imehappen? Akaniambia hata alikuwa anaumwa na tumbo sana, ikabidi amelazwa hosi. So unajua kutaka niambie alishutiwa sababu ningestuka, ilibidi wamenificha. Nikamwambia kesho itabidi umenikujia twende tukamwone hosi. Kesho yake hiyo saa 12 yenye alikuwa anarauka kwenda hosi hakunipitia. Tukakaa, akakuja masaa 7, nikatafuta mali nitacha mtoi, nikamwacha. Ndo nikaenda nikapata huyu kwa kitanda amelala. Sasa sababu mimi nilijua tu ni tumbo, nikamkaribia. Kumkaribia nikaambiwa nisimkaribie sana, nikae mbali na yeye. Sifai kumshikashika sababu sasa anaumwa na tumbo sana. Tukaongea. Yeye akaniambia alizidiwa na tumbo, alianza kutapika, ikabidi amepelekwa hosi. Sasa kuniambia hivyo mimi nikatulia. Tukakuja kwa nyumba. Sasa kesho yake ndo aliambia brother yake aniambie. Aniambie ile ukweli. Sasa tulipoenda kumuona hiyo jioni kesho yake,
Tulipofika hapa kwa nyumba akaniambia, unajua kuna kitu nilikuficha. Nikamuuliza, ulinificha nini? Akaniambia, Muli hakuwa anaumwa na tumbo, alifanya kushutiwa. Nilistuka, sikuamini. Nikamuuliza ati, akaniambia alishutiwa, hakuwa anaumwa na tumbo. Hatukuwa tunataka tukwambie ustuke na uko peke yako. Nikakaa chini, nikalia, lakini nikajipa nguvu. Ndio nikampigia baadaye, nikamuuliza, chenye nimesikia ni ukweli? Akaniambia ni hivyo. Sasa hiyo the following day yake tena kwenda kumwona Osi, ndo nikaenda nikamfungua, nikapata amekuwa hiyo bag, hiyo colostomy bag, huku ameshonwa, huku pia amefungwa. Ikakuwa ni hivyo. Pole sana. Maisha yenu ilibadilika namna gani? Hebu tueleze kwa maoni yako. Toka hiyo time ilibadilika sana. Sababu yeye ndo alikuwa anatutafutia. Ni bado niko na mtoto mdogo, singeweza kutafuta sababu nilikuwa nimefanyiwa operation. Kibarua pia kupata na mtoto ni shida. Sababu hakuna mtu anaweza kupea kibarua ukiwa hivyo, ukiwa hali hiyo. Kuna maumivu ya operation, kufua bado inakulemea, hata zako mwenyewe huwezi fua vizuri. Lakini tulipokuja kwa nyumba tukakuwa tunamuona hivyo hivyo. Tunaomba watu wanatusaidia. Ikishindikana nampeleka mtoto daycare. Naenda nafua, napewa 200, tunakula. Hivyo. Asante, lakini niruhusu tu nikuulize, unampenda hivyo? Yaani umekaa na yeye sako kwa bako hapa kwa hapa hadi akiwa ameumia, unampenda hivyo? Sikumwachilia. Asante sana, na ushikilie papo hapo. Asante na poleni, but tunawish the very best. Story itabadilika. Asante. Hiyo siku ilibadilisha maisha yako. Na sahii mi hata ningeweza tu wish tu mtu yoyote tu, hata mi nisaidiwe tu angalau, hata kama ni food, nilipia hata rent angalau, mi naweza furahi. Ama kama tu ni possible tu ningeweza hata tafutiwa biz, nikae tu nikijua angalau hii biz hapa kuna leta hata 100 a day ama something, naweza lisha familia. Hii ni familia, mtu anataka food, clothing, everything, basic needs zote mimi ndo wanaangalia. Na sasa ukiangalia hii ni biashara gani wewe unaweza fanya? Naweza weka biashara yoyote, ikuwe ni hoteli, ikuwe ni place ya chipo, naweza weka hata shop, cereal shop. Inategemea pia na capital. Ningeweza pata capital mzuri, naweza weka job, naweza ni sustain, nilipie nyumba. Yeah. Okay. So I was asking, hiyo siku ilibadilisha maisha yako? Ilinibadilisha maisha kabisa. Juu mimi sahii kusema tu ile ukweli, kama si kupata hiyo accident, sincerely hata ningekuwa mbali. Unaona? Yeah. Angalau na provide familia yangu. Kuna watu pia walikuwa wanadai, hata sasa bado nadaiwa. Unapata sometimes unaweza enda ukakopa kwa duka hapa chini, lakini hiyo duka wanakuzoea ulipi. Unaona? Manze hadi ilifika mahali manze life inakuwa ni ngumu. Siwezi toka hapa nikaenda home. Home ni kuhard. Home ni kugumu. Home kwetu sumile ukweli ni kuhard. Na sijasema ati nilijipanga, ati nilioa, kama nimejipanga ati nilijenga. Sasa inabidi tu nikae tu Nairobi. Ndio tu vile nitasurvive. No. Siwezi toka tu hapa tu nikaenda kutafuta job kwa kampuni. Job za kampuni ni zingine mzito. Nimehustle Nairobi. Nimefanya kazi place mob sana, hata kwa Kware nimefanya. Naenda kufanya kazi Kware kwenye wanakata mawe. Nimefanya kazi mingi. Si ati siwezi sema ati mimi ni mlazy. I'm not lazy.
unakuanga na trauma like, unajua wakati huo kulikuwa na milipuko mingi sana. Trauma, ukisikia mlipuko unakumbuka hiyo siku? Yeah. Sometimes hata hiyo. Mimi naweza sikia tu makelele tu nje hata nishtuke tu. Ama mwenyewe tu niamke tu niote unapata. Siku nightmares. Yeah. Zinanishika mbaya. Naweza amka tu usiku. Nimeamka tu, lakini angalau nikiamka bia nishika mkono tunaomba. Pole sana. Saizi huko hiyo area Kware kumetulia, hiyo maneno ya mili iliisha? Like since then sijawahi enda hivyo. But nadhani hizo vitu zilishanga, zilitulia because mimi Kenya nilikuwa nimeenda kuona. Sincerely niliona, lakini nikapata ingine yenye sikuwa na expect. Yeah. Okay. So at this point, peana nambari yako ya simu kwa hii kamera. Watazamaji wetu na kuwezi kosa mmoja ama wawili wanaweza kununulia mchele ama wakaleta mchele hapa, ama mkazungumziana na wao mkajua vile mnaweza saidiana, mnaweza tembea hii safari na wao kwa sababu ni mzito. Lakini sasa umejoin hii familia ya Tuko. Ukitaka tu kunipata unaweza nipata kwa 07 43 42 28 38 07 43 42 28 38. Umeregister na jina gani? Nimeregister na jina ya Abed Kioko. Abed Kioko. Abed Kioko. Majina yako yote ni gani? Majina yangu yote ni Abed Muli Kioko. Abed Muli Kioko. Pole sana kwa yale uliyopitia hiyo siku. Pia mimi nilikuwa pale na yale yote umeelezea niliyashuhudia. Niliona mili, niliona pia tulikula tear gas na risasi zilipigwa na watu waliumia. Kwa hivyo I understand everything that you're talking about. It was a very difficult day even for us as journalists. That's why wakati nilisikia ulikuwa pale na ukaumia, nikasema nitakuja kukusikiza because I witnessed first hand what was happening. But pengine mtazamaji wetu alipata tu kuona highlights zile zilikuwa kwa news. But that was a very, very difficult and a painful day. And now it changed your life. I would also suggest that kama kuna mtu atakupigia simu akwambie anaweza offer counseling services, uzipokee. Ndio uache, at least uache kupata nightmares. Na hiyo inaitwa PTSD, trauma. Unakumbuka kitu ikifanyika, unakumbuka what happened. It was fatal, it was dangerous. And I think, as you say, it was only a miracle. Ukaweza kutoka hospitali ukiwa mzima, ukiwa alive. But we thank God, even for, I think doctors at that time, they were also heroes. So walisaidia watu wengi sana, including yourself. So we appreciate your time and to share your story with us, trusting us and trusting Tuko platform. We pray for the very best, even with your family. And we also appreciate your wife, her company. She has worked with you. Na vile unasema mmetembea na mkilala njaa, haendi kuongea. Kwa hivyo amekuwa mtu wako wa karibu sana, rafiki wa dhati. We appreciate her as Tuko family. Thank you so much, Abed. Tuko family, what a narration, what an experience, what an ordeal from Abed. An event that changed his life one day. He was not even in protest. He just went to witness what was happening at Kware dam site. But that changed his life. You've heard it from himself. We can work with him. This journey is not easy for him and his family. My name is Kengori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for your support and for watching. Until next time, kwaheri.